zimeachwa. Mtu akimaliza salamu alaykum assalamu alaykum asimama swali rak'a mbili za sunna. Hii ni faida umeitupa. Na faida kama hii hata dakika 5, hata dakika 3 hazifiki. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Sidhani kama zaweza chukua dakika 5. Utasemehewa dhambi zako ulizonazo Muislamu hata kama dhambi ni kama povu la bahari. Sasa ikiwa faida hii adhuhuri imesemehewa dhambi, alasiri wewe Mwenyezi Mungu amekusamehe, magharibi umesemehewa, isha umesemehewa, wenda kulala huna dhambi wewe. Kwenye hadithi ile sahihi ya Abi Huraira pia, hii hadithi tuliisoma kwanza, kwa man sabaha Allah 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33, kisha akasema tamamul miha la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku وله الحمد وهو على كل شيء قدير غفرت خطاياه وان كان مثل زبد البحر يمبوكيوا لمسلم ني حديث صحيح. pia kwenye Bukhari tutapata Mtume صلى الله عليه وسلم atuamrisha tulete adhkar, asema mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi kwa siku 100 mara, mara 100 subhanallah bihamdihi subhanallah bihamdihi, mara 100 kwa siku moja ulete mara 100. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam mja huyu afutiwa dhambi zake hata kama dhambi ni kama mapovu ya bahari. Hizi ni fadhila za dhikri. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuamrisha dhikri, katuachia dhikri kila aina tofauti za dhikri, na anaitaka adhkar ambazo kwamba zilizothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu kiko maarufu Husn al-Muslim. Kikitabu kimebeba adhkar ambaye kwamba adhkari kama hizi ni sahihi, zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu wa Islam, kuwa dhikri zapingwa, dhikri hazipingwi, bali dhikri ni sunna katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fadhila za dhikri pia asema hakika ya mja katika waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alisema ya rab lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Baada ya kunena maneno haya, malaika wakayachukua haya maneno wakawa hawajui namna ya kuyaandika, thawabu zake hawajui ni gani. Alhamdu ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Baada ya kuzungumza maneno kama haya huyu mja, malaika wakawa hawajui wayaandike thawabu gani haya maneno, uzito wake ndio nayo. Wakapanda juu wakaenda paka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqala ya rabbi, wakasema ewe Mungu wetu, hakika ya mja wako kad qala maqalatan, amezungumza, la nadri kaifa naktubuha, amezungumza maneno hatujui tuyaandike vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa huwa alamu bima qala abdu, na yeye anajua mja wake aliyezungumza. Akauliza madha qala abdi, mja wangu amezungumza nini? Qala ya rabbi, wakamwambia ewe Mungu wetu, innahu qad qala, amesema ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wale malaika, andikeni maneno haya kama vile mja wangu alivyosema, hakika mpaka akutane na mimi siku ya kiyama nimlipe. Kwa hivyo haya maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha malaika awaandike kama vile walivyosema ule mja, alhamdulillah
كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا كاذب وهيفو كوني كتاب شاكي مبكسك يا قيامة من يزمكم لي أتكون لكم لي إن شاء الله نفكيري وكاتي ممالزيكا سيجوي كما كنا سوالي موجة بيلي تبتك ممالزة بحراك نفكيري تمشكوا وكاتي ممكنا قال ومسيما كما نفتا jambo baya hivi useme alhamdulillah ala kulli hal jambo zuri vile vile katika ndio na kama hadithi alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimu salihat hii sahihi hizo ni dua zote za mtume sallallahu alaihi wasallam zote katika kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala jazakallahu khair alhamdulillah kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik ndio tumesema dhikri kila mtu huleta kivyake. Sasa wenzetu katika adhkari walivyobadilisha utapata watu wakadoria wapiga kelele wa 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 wa. Hakuna jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa wa ama ha ha, hakuna jina la Mwenyezi Mungu. Hizi ni adhkari za kibidha na hii ndio bidha ya mtume aliyesema kuna bidhaati dharar. Ama sunna iliyopokewa kwa mtume ni kila mtu alete kivyake. Subhanallah, alhamdulillah. Kwa sababu mtume hakufanya na alikuwa na masahaba. Ingekuwa watu kila mtu atoe kwa sauti, mtume angeanza yeye na angefanya mtume sisi tungefanya. Ndio yule aliposema kwa Ibn Baz alitoa amri dhikri ziletwe kwa sauti ni urongo, hakuna maneno hayo. Ibn Baz hakupiga dhikri na hakusema zaitolewe kwa sauti kwa sababu haijapokewa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam dhikri kutolewa kwa sauti. Na Mwenyezi Mungu akiombwa huopo kwa upole. Walillahi mathalu alaa, chukulia mfano rais wa duniani. Rais tu au hao viongozi wa serikali. Chuchukwane grupu sisi tumeenda kumuomba kitu, tukiingia ofisini kwake, tuingia ofisini kwake tupige makelele. Tupe. Sote kwa kelele. Atatuambia tulieni kwanza. Maandamano. Hawezi kusikiliza maneno yenu. Hata mkifanya maandamano mkifika mfano kwa PC kwa DC, mwambie tulieni. Taka mtu mmoja tu aje azungumze na sisi alafu mtupe barua yenu tuangalie walalamishi wenu na ninyi nendeni. Lakini mkienda mkaanza kupiga mawe, mkipiga makelele na wao watawapiga. Sasa Mwenyezi Mungu ikiwa huyu ni binadamu, je, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakaumbwa kwa upole zaidi? Ukae subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Inshallah. Atasema hivyo Qur'an. Tutaongeza kidogo hii mada inshallah kama ndio sana nini mhadhara anayekuja. Kama kuna swali huko kwa sababu nafikiri wakati umekwisha hatutaki kuongeza hata dakika moja. Naam. Mzee yote alhamdulillah. Alhamdulillah kama yajbari li jalali wajhika wa 'azimi sultani. يا ربي لك الحمد بس يا شيخ يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. mtu akisema hivi malipo yake hii dua inaandikwa hivyo hivyo mpaka siku Mwenyezi Mungu kufufua utakwenda kupewa malipo yake. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua malipo yake, hakuna mwingine anayejua. Yani hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa adhimi sultani. Naam, nafikiri hakuna maswali kina mama leo. Katika husnul muslim ipo leo.